hadhi ya Yesu sio sawasawa na manabii wengine, hata kama alikuwa na unabii ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadhi ya Yesu ni hadhi ya mwana wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu, aichukue dhambi ya ulimwengu, sio dhambi ya Wakristo peke yake. Na si unajua Yesu sio wa Wakristo peke yake, yeye aliufia ulimwengu. Kwa hiyo kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Kama umemwamini, hongera sana, lakini Yesu sio wa kwako mwenyewe. Yesu ni kwa ajili ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unatakiwa ukipata nafasi ya kumshuhudia mtu mwingine habari, haijalishi atabadilika, atazipokea, potelea mbali. Kazi yako ni kusema ile kweli. Wewe sema tu, alafu kazi ya Roho Mtakatifu ni kufuatilia na kuhakikisha lile neno linazaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasema Yesu anatoa maelekezo kwa wale wanaomwamini na kumfuata. Na wale ambao wamekubali kuingia kwenye system na mfumo mpya wa maisha ya kumwamini yeye, anasema yeye ambaye Baba alimpeleka, ambaye ni Yesu mwenyewe. Sema huwezi ukamwamini Yesu alafu ukaendelea kuishi maisha sawa sawa na watu wengine. Na hapo nitaenda taratibu. Usilazimishe uwe tofauti na watu wengine, kwa sababu watajua unalazimisha na huwezi kujilazimisha mwenyewe. Tunakwenda pamoja. Usijilazimishe kujitofautisha na watu wengine, lakini kama ndani yako kuna tofauti, kama ndani yako kuna maisha ya tofauti, kuna vichocheo, unajua unapozaliwa au mimba inapotungishwa, hakuna sababu ya kulazimisha mtoto awe mwanaume au wa kike au wa kiume. Lakini mtu anazaliwa na homoni za kike na au za kiume. Kwa hiyo huwezi ukalazimisha kwamba huyu mtoto uko tumboni awe mimi ninavyotaka, wakati tayari ameshaumbwa kwamba huyu atakuwa mwanaume. Kwa hiyo huwezi ukalazimisha awe na vichocheo vingine ambavyo sio alivyokusudiwa kuwa. Kama amekusudiwa kuwa mwanaume, atakuwa mwanaume. Kama atazaliwa mwanaume, atakuwa mwanaume, ataishi kama mwanaume na atalelewa kama mwanaume. Ukilazimisha awe vile ambavyo unataka, sio vile ambavyo ndani yake kuna vichocheo vinavyomfanya huyu mtu awe wa kiume au wa kike, unaenda kinyume na uumbaji. Na ndio hapo unakuta huyu mwanaume mbona kama amelelewa kama mwanamke, na huyu mwanamke amelelewa kama mwanaume, anafanya mambo kama ya kiumeume hivi. Huyu mwanaume na yeye ni akitembea matendo yake ni kama mtu anatakiwa kuvaa sketi, mbona amevaa suruali hivi? Manake katika malezi kuna namna ambavyo walikuwa wamekosea, vile vichocheo wanataka wavilazimishe viwe ambavyo yule hawi. Kwa hiyo anachanganya watu. Na dunia leo inachanganya. Huwezi kujua nani ni nani. Yaani mtu anaweza akaja mbele yako hivi, anakuja lakini kumbe ana wewe unamuona anakuja hivi lakini kumbe anaenda vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unamuona mwingine amevaa suruali ukajua kwamba ni mwanaume, lakini ukweli ni kwamba tayari ameshaondoka. Sio tena mwanaume. Hata matendo yake na vile anavyojipeleka na vile anavyojiweka na vitu anavyofanya vinamtambulisha kwamba huyu mtu kuna kitu kimebadilika, kuna mfumo fulani umebadilishwa kwenye maisha yake. Anawachanganya watu. Sasa katika maisha ambayo yana michanganyo namna hiyo na usumbufu, Yesu anawaambia lazima wajifunze namna ya kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Anawaambia utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Maana yake ni kwamba katika mfumo wa maisha ambao watu wanatafuta vitu vingi sana, watu wanatafuta umaarufu, watu wanatafuta kuonekana wazuri, watu wanatafuta kuonekana wema,
Watu wanatafuta watoto. Kwa sababu mataifa anatafuta mtoto na wewe wa kanisani unatafuta mtoto. Anasema katika ulimwengu wa namna hiyo ambayo watu ambao watu wanatafuta majibu ya mambo yao, lazima mjue kipaumbele ni kipi. Mnatafuta kitu gani? Na katika hivyo vipaumbele mnavyovitafuta, lazima mjue kwamba kitu gani kinatakiwa kutangulia kabla ya mambo mengine kufanyika. Kwa sababu mambo yale yale ambayo mnayatafuta, mambo yale yale ambayo mnayatamani niyapate, pia mataifa wanatamani wayapate. Tena wakati mwingine kwa kiwango cha juu zaidi. Na wakati mwingine wanaweza wakayapata kabla wewe hujayapata. Kwa hiyo unabaki na kitu kinaitwa msongo wa mawazo. Hakuna kitu kinaitesa dunia sasa hivi kama msongo wa mawazo. Umepiga nguo yako safi, umeenda kanisani, unafikiria kwamba hii siku hii hamna ambaye atakuwa amefika kwenye hivi viwango. Na umesuka vizuri. Sasa kwa sababu ni dunia ambayo inataka, unataka kuonekana kwamba wewe ni bora zaidi kuliko mwingine. Si ndio? Yaani manake sababu ya wewe kuishi bado hujaipata. Yaani manake kunibariki na kunihifadhi na kunilinda. Unaishi kwa sababu mtu fulani amefanya jambo fulani. Kwa hiyo na mimi nataka angalau nifanye nimpite hatua moja zaidi. Eti huko ndiko kuinuliwa na Mungu aliye hai. Sio kweli. Kwa umefika kanisani, unapofika unakutana na mtu mwingine wala hana muda. Yaani hana muda. Ukimwangalia amekupiga parefu. Alafu ana time yani. Ni kama tu yani ameokota kokota kwenye kabati akaweka, alafu ana time. Wewe ndani ya moyo wako umezingatia kweli kweli. Umesema leo. Tayari. Unatoka hapo unarudi nyumbani, unatoka kwenye ibada au unatoka mahali fulani. Badala ya kuendelea kufurahia kile ambacho Mungu alikupa, unaendelea kuteseka na mawazo kwamba hivi sasa kwa nini yule alivaa vile? Kwa nini ana kierere sana? Kwa nini hakuvaa siku nyingine? Kwa nini alinifanyia hivi? Hakukufanyia hivyo. Wewe ulivaa cha kwako na yeye akavaa cha kwake. Kwa nini unahangaika? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Msisumbuke. Mkisema mvae nini? Mle nini? Mnywe nini? Kwa sababu hata mataifa wanayatafuta mambo kama hayo. Sasa katika ulimwengu ambao una stressi na msongo wa mawazo namna hiyo, lazima ujue vipaumbele vyako ni vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hata ukikutana na mtu ambaye unaona kabisa amekuzidi, ujue kwamba amekuzidi lakini hajakuzidi katika vipaumbele vyako. Vipaumbele vyako unavyo mwenyewe, sio vya kwake. Vya kwako sio vya kwake. Kwa hiyo kama leo ametokelezea, anasema huyu na yeye kila Jumapili anapendeza. Unajua kuna siku unasema ngoja leo nitoke simple. Unatoka tu hapo nje unafika kanisani unakuta watu wamejiandaa. Kuna mtu mmoja alikuwa kijijini kidogo, alikuwa maeneo ya kijijini. Sasa alivyohamia mjini, akasema, sasa kuna siku haendi kanisani. Ukimuuliza kwa nini huendi kanisani, anasema, yani naona mimi huku, nikienda kanisani, yani watu wanajiandaa, yani mtu wanajiandaa kwamba kesho ni ibada. Kwa hiyo anajiandaa, ametoka amejikoki kweli kweli. Anasema, kwa hiyo ngoja kwanza nitulie, nishone na mimi angalau nguo kidogo, nijiandae. Watu wanajiandaa. Sasa, wewe ukitaka kushindana na watu wanaojiandaa, utapata msongo wa mawazo, utapata na vidonda vya tumbo. Kwa sababu huwezi kujua kwamba wao wanapata wapi fedha. Lakini unaweza kukuta ni maisha tu ya mtu ameamua kwamba mimi nitokeleze. Hivi unaweza ukashindana na Elimboto kuvaa suti, si utapasuka? Hebu mpigie Jehova makofi katika jina. Sasa wewe ukiwa mchungaji wa ovyo ovyo unasema akaka injilisti mbona kana kelele, kanavaa suti kila siku huyu mzee. Ni wakati wake, ana ushuhuda wake. Siku moja aliniambia mchungaji, acha tu kwanza, acha kama ule mbwa anasema acha nifanye nini? Mnaujua, mnafikiria hujui?
Ah, yani nilivyosema tu hivyo tayari wanaojua wameshaujua. Wewe. Aliniambia mchungaji, acha tu kwanza sasa hivi nipumzike pumzike. Niliishi maisha ya maana sana. Acha tu nizinyuke hizi suti. Acha nile vizuri. Kwa ukimkuta akila anakula vizuri. Na anapiga suti zake damna ile. Sasa wewe hujui mtu ametoka wapi? Alafu unakuja na makasiriko yako. Unasema huyu mwinjilisti na yeye kila siku suti. Hata katikati ya wiki wewe unataka avae mwisho wa wiki. Wapi imeandikwa kwamba suti inavaliwa mwisho wa wiki? Acha azipige sasa hivi afurahie maisha. Huwezi kujua ni kitu gani ambacho kiko ndani yake. Kwa hiyo usimuige wala usimkasirikie, lakini fuata vipaumbele vyako na Mungu atakusaidia katika nafasi yako, sio katika nafasi yake. Muache aendelee na maisha yake. Na ndio maana watu wengine wanakuwa na vimgogoro vidogo vidogo ambavyo havina sababu, kwa sababu anafuatilia maisha ya mtu mwingine. Mtu mwingine amefanya kitu fulani, amefanikiwa, akaonekana, tayari unatengeneza mgogoro binafsi. Unasema ameonekana tena huyo. Tayari ndani yako unakuwa na kitu kama namna hiyo. Nataka nikwambie hauna muda mrefu utapata pressure. Utapata pressure tu. Na Mungu alivyo ajabu. Akishajua kwamba wewe unakasirika kwa sababu wengine wanafanikiwa, anawapandisha zaidi, anawaongezea zaidi. Kwa kila siku hiyo sumu inaongezeka moyoni mwako. Yaani kila siku hiyo sumu inaongezeka moyoni mwako. Huyu mtu mbona hivi? Acha Mungu amfanikishe kwa upande wake na wewe uwe na vipaumbele vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anataka tutembee kwenye haya maisha. Uishi kwa kumtumaini yeye. Lakini uwe na vipaumbele ambavyo vitakusaidia kutembea bila msongo wa mawazo. Habu tangia Jumapili tunazungumza juu ya ndege. Ndege anakuwa na uhakika wa maisha. Hana mawazo. Na nimekuwa nikizungumza nikisema kizazi chetu hiki ambacho wengi tumeajiriwa, tunafanya kazi, tunafanya biashara, tunafanya vitu mbalimbali. Ndio kizazi kinaongoza kwa lawama na malalamiko. Lawama na malalamiko kuliko vizazi vilivyopita. Vizazi vilivyopita hata ukiwauliza juu ya viongozi, walikuwa wanaofurahia viongozi wao, walikuwa wanaofahamu kama watu ambao wamewekwa kwenye jamii kwa ajili ya kuwaongoza na sio kwa ajili ya kuwasaidia kwenye maisha yao. Lakini leo kikitokea kitu kidogo tunasema hii serikali hovyo kabisa, huyu waziri hovyo kabisa, huyu mtu fulani hovyo kabisa. Lakini ukishaona kwenye maisha yako kila jambo linapotokea kuna mtu mbele yako ambaye unamuona kama sababu, hujajitambua vizuri, hujatambua neema ya Mungu iliyoko ndani yako kabisa. Kama kila tatizo kwenye maisha yako hapa mbele unaonyeshwa picha ya mume wako, unaonyeshwa picha ya mke wako, unaonyeshwa picha ya wazazi wako, unaonyeshwa picha fulani ya watu ambao unasema 1, 2, 3 wamenisababisha mimi nikawa hapa, bado hujajitambua na unatakiwa ujitambue. Yani ni sawa na mtoto aliyezaliwa mdogo, bado hajajua kwamba huyu ndio baba, huyu ndio mama, huyu ndio aunti, ndio kaka, ndio nani. Unatakiwa uanze kutambulishwa sasa kwamba hawa ni kina nani, alafu jitambue kwamba na wewe ni mtoto wa kiume au wa kike. Si unajua mtoto kuna level hajui kutofautisha kati ya kulala na baba na mama au alali peke yake. Yani ni wa kiume lakini bado anataka kulala na mama. Ukishaona yuko kwenye hiyo level, manake bado hajajitambua nafasi yake kama mwanaume. Kuna kipindi kikifika atakataa kulala na mama. Atajitambua kwenye akili yake kwamba mimi kumbe ni wa kiume, sitaki kulala na nani? Asikiaye na afahamu. Kwa hiyo tukaona vitu mbalimbali, lakini jana tukasema Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa nini Yesu anasisitiza sana juu ya
kutafuta ufalme wake na haki yake. Kwa sababu katika kumjua Mungu ndiko hayo, ndipo anasema ndipo hayo mema yatakapo kujia. Na tukasema mtiririko wa mema unakuja baada ya kumjua sana Mungu. Kuna mema unaweza ukasema ah, mbona mimi Mungu ananipa mema, amenitendea mema sana. Lakini kuna mema yasiyokuwa na kikomo. Kuna mema ambayo hayana mwisho, yanatiririka kwenye maisha ya mtu. Lakini pia huyu mtu hata anapokutana na changamoto za kiwango gani kwenye maisha yake, kwa sababu ana huu mtiririko wa kumjua kwanza Mungu, alafu ndipo mema yatakapomjia, akishazingatia huu mtiririko, maana yake mema hayakauki kwenye maisha yake. Na jana tukasema katika Mithali ile sura ile 10 mstari wa 22 anasema baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Tukazungumza sana juu ya baraka ya Bwana ambayo sio vitu vinavyoonekana. Na nikatoa mfano. Nikasema watu wengi sana wanapenda kukimbilia vitu vinavyoonekana, lakini wanaacha baraka ya Bwana. Lakini ili mtu afanikiwe, kinachotangulia ni vitu visivyoonekana. Na nikasoma Waefeso 1 mstari wa 3 anasema Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Alafu anasema katika Kristo Yesu. Maana yake ni kwamba kila mtu ambaye anamuamini Yesu na kila mtu ambaye amelishika neno la Mungu, ameliweka neno la Mungu kwa wingi ndani yake, ana baraka zote za rohoni, amebarikiwa. Sasa baraka za rohoni sio vitu vinavyoonekana. Na maandiko anasema kwenye Mithali, baraka ya Bwana hutajirisha. Maana yake ni kwamba kinachomfanya mtu atajirike sio vitu alivyonavyo, sio kazi alionayo. Ah, kinachotakiwa kimfanye mtu atajirike ni baraka ya Bwana ambayo iko juu yake. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kutafuta ni baraka ya Bwana ikae juu ya mtu. Ikishakaa juu ya maisha ya mtu, hiyo baraka ni kama chemchem, ni kama kisima ambacho kinachilia chemchem kidogo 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 kidogo, hakikauki. Na ndio maana nikakusomea Mithali 4:23 anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Maana huko ndiko zitoka kuchemchem za uzima. Moyo hauwezi ukatoa chemchem za uzima kama hauna neno la Kristo ndani, halijajaa kwa wingi sana. Ndio maana kwenye Kolosai 3:17 anasema neno la Kristo nalijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Manake kama tunataka kuwa watu ambao wanatembea na baraka ya Bwana kwenye maisha yetu full time na baraka isiyo na kikomo, ni lazima neno la Kristo likae ndani yetu. Lakini likishakaa ndani yetu, likae kwa wingi, sio kwa kidogo, kwa wingi. Kwa nini? Kwa sababu neno linapokaa ndani ya mtu linatengeneza kitu kinachoitwa imani. Kwenye Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Linapotengeneza imani ndani ya mtu, huyu mtu maisha yake yote yanaamuliwa na kile anachokisikia ndani ya moyo wake. Hasikii tu ndani ya moyo wake hisia zake na maamuzi yake, lakini anasikia neno la Kristo. Kwa hiyo maisha ya huyu mtu yanatawaliwa na neno la Kristo ndani yake. Msimamo na maamuzi yake yanaamuliwa na aina ya imani aliyochagua. Na ndio maana sio kila sherehe ya ukoo ya familia unatakiwa kwenda. Kwa sababu sherehe zingine ni za miungu mingine. Usije ukasema naenda ili nivunje madhabahu. Vunja ukiwa huku huku. Na ukae huko kama wao wanasherekea kule, wewe vunja huku huku, waambie mimi hizo sio za kwangu. Kwa nini? Kwa sababu msimamo wa maisha yako unatengenezwa na aina ya imani ulionayo. Aina ya imani ulionayo inatengenezwa na neno la Kristo ambalo liko ndani ya moyo wako kwa wingi. Kwa linakutengenezea aina fulani ya maisha na msimamo na mtazamo. Kwa kabla watu hawaja kusogelea wanasema huyu hawezi kushiriki hichi kitu ambacho tunataka kumwambia. Kwa sababu ya aina ya maisha yaliyotengenezwa na msimamo uliotokana na imani iliyozalishwa na neno la Kristo ndani ya moyo wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tusogee tuangalie jambo moja. Vita ya kimamuzi kwenye ufahamu. Jambo lingine, vita ya kimamuzi kwenye ufahamu. Au kwa maneno mengine tunasema kwenye nafsi. Ambao sasa hiyo vita inakupeleka kwenye kitu kinachoitwa njia panda au jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunachokizungumza hapa ni maamuzi gani unayofanya katikati ya maisha yako, ambayo hayo maamuzi yanaleta matokeo kwenye maisha yako. Tunakwenda pamoja. Nataka kusema hivi, wewe ulivyo hapo ni matokeo ya baadhi ya maamuzi uliyofanya wewe au waliyofanya watu wengine kwenye maisha yako. Asante Yesu asiwa ameyafanya mtu mwingine wa upande wa giza, kwa sababu maamuzi yao yatakuwa ni ya kukuangamiza na kukuharibu. Lakini kama hayo maamuzi yamefanywa kwa misingi ya neno la Mungu, manake wewe ni matokeo ya maamuzi yaliyofanywa kwenye msingi wa neno. Kwa hiyo vile ulivyo inatokana na maamuzi mbalimbali madogo madogo na makubwa yaliyofanyika kwenye maisha yako. Haya, tuende tu kawaida, hali ya kawaida. Ulivyovaa hapo, inawezekana ulishauriana na mtu, kama una mume, kama una mke ulishauriana naye. Wengine mke na mume anatoka hata hajajua leo amevaaje. Unajua unaweza ukakutana naye mjini ukaambiwa mume wako ule ukakataa, kwa sababu hujajua hata ametoka ndani amevaaje. Tie baba, kumbe ulivaa shati ya ulivaa shati nyekundu, hata sikujua kwamba ni wewe. Mume na mke, hakikisha unajua ametoka amevaaje. Unaweza ukafika mahali ukakuta jamaa amepigwa pini hapo. Unaambiwa mume wako, unasema hata sikujua kwamba amevaaje. Ni wa kwangu kweli? Unageuza shingo hivi. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba hata ulivyovaa tu kawaida kimwili kabisa ni maamuzi uliyoyafanya. Kwa hiyo tunakuona hapa sio bahati mbaya. Ulikaa kikao wewe na kamati zako na halmashauri kuu huko, mkaamua uchukua hii, hapana, weka, rudisha. Chukua hii, kiatu kinaendana kipi? Ah, leo unavaa kachumbari. Kwa hiyo kamati imepitisha kwamba leo uvae kachumbari. Kwa mtu ni matokeo ya hayo maamuzi yanayofanyika. Hasa tunapokuja kwenye kwa mtu wa rohoni, manake mtu ambaye anamwamini Yesu, ni mtu kamili huyo. Kwa hiyo inabidi maisha yake yawe yanaamuliwa kwenye misingi ya neno la Mungu. Na ndio maana tunasisitiza, tunasema neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yako. Manake kuna wakati ambao utatakiwa kuitisha vikao kwenye nafsi yako mwenyewe. Ashukuriwe Mungu kwamba hapa tumekaa kikao, tunasaidiana kupanga ajenda na tunakusaidia kufanya maamuzi mbalimbali. Lakini kuna wakati utakaa peke yako. Sio cha mume wako, sio cha rafiki yako, sio cha wazazi wako, peke yako. Unakaa na kamati zako, mnaamua juu ya mwelekeo fulani kwenye maisha yako. Wengine watafika mahali wanataka kuolewa. Unahitaji kukaa, sio tu unasema mchungaji naomba uniombee niolewe. Ah, mimi hapa nikishakupa ili neno la Mungu na kuambia likae kwa wingi ndani yako, likutoshe kufanya maamuzi hayo madogo madogo juu ya maisha yako. Ili usije ukasingizie ukasema na mchungaji alinishauri, akaniambia huyu ni mtu mzuri sana. We. Na akaniombea. Ukija kwetu tunakushauri, tunakuambia wewe unaonaje? Unamuonaje? Anaenda kanisani? Anasali? Alikuwa anasali kwa nyuma? Ameanza kusali hivi. Huyo. Muangalie kwa miezi sita kwamba ataendelea kusali. Lakini kuna mtu anataka umwambie yes no. Ni huyo sio? Hayo majibu yanatoka mara moja moja sana. Kwamba ndiye au sie. Mchungaji niambie tu, ni yeye au sio yeye? Na mimi nakwambia ni yeye au sio yeye.
Hallelujah, hallelujah. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Nafikiri sitasoma yote. Lakini ni habari ambayo inamhusu Yesu. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Anasema Yesu akapandishwa na Roho Mtakatifu nyikani. Na Roho nyikani. Ili ajaribiwe na ibilisi. Kujaribiwa manake unawekwa kwenye njia panda ya kufanya maamuzi. Unatakiwa kufanya maamuzi fulani, lakini hayo maamuzi yanakupa njia mbili. Uchague moja katikati ya hizo njia mbili. Okay. Baada ya shetani kuleta hoja mbalimbali, ile vita na ile maamuzi ambayo Yesu alitakiwa kuyafanya yalikuwa hayapo kwenye maneno maneno tu. Na tunaona wakati wote Yesu alikuwa anakwenda kuomba, lakini hapa hakwenda kuomba. Kuna wakati wa kufanya maamuzi, sio wa kuomba. Siku tunapokuita kwenye maombi, njoo tuombe. Kwa nini? Kwa sababu siku inayofuata haitakuwa tena siku ya kuomba, itakuwa siku na utakiwa kufanya maamuzi na kutoa matokeo. Yesu amepandishwa kutoka mto Jordan. Amepandishwa tena, amepelekwa na Roho Mtakatifu. Sasa wewe, kila mahali tu unamuona shetani, shetani. Tulikuwa tunazungumza juzi na ombeni na mwinjilisti. Tukasema, kwenye mazingira yetu ya Kiafrika, kwa sababu walikuwa wananihoji kwamba, je, kule mnakemea mapepo. Kwa tukaona kwamba kwenye mazingira yetu ya Kiafrika, uchawi, uchawi na nini waganga kienyeji ni wengi hapa kuliko wachungaji, si ndio? Kwa hiyo lazima ukiomba uwaone wao wengi kuliko hata mchungaji wako. Wazi wako wengi kila mahali. Kwa hiyo utawaona tu, yani picha zinakuja za waganga wa kienyeji wamevaa nani meusi, wanakuloga, wanakufanya nini, wanakufuatilia. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yetu yamezungukwa na hivyo vitu. Sasa sio kila mahali ambako Mungu, sio kila kitu ambacho unakipitia ni shetani anahusika. Usimuone shetani kwenye kila tatizo. Mungu anataka tumuone yeye kwenye kila jambo linalotokea kwenye maisha yetu. Ukiwa na huo mtazamo, unakuwa kama Yusufu. Yusufu pamoja na kuuzwa, hakuwaona shetani, hakuwaona ndugu zake kama mashetani. Lakini alisema, nyie mliniuza, mkisema mnauza mtumwa, lakini kumbe mlinipeleka airport. Amen. Sasa wewe unaanza kuwakasirikia ndugu zako, unaanza kuwakasirikia rafiki zako, unaanza kuwakasirikia watumishi, unaanza kuwakasirikia wenzako kazini, unamkasirikia kila mmoja, unamuona kama shetani. Lakini kumbe ni Mungu anakusogeza, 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 anataka ufike mahali akupandishe, akufanikishe, akuweke mahali pa juu penye heshima. Sio kwamba umeuzwa kwa bahati mbaya, lakini ni makusudi ya Mungu uuzwe ili uende Misri ukawe waziri mkuu. Amen. Amen. Usimuone shetani kila mahali. Hata aina ya maombi yako yabadilike. Kuna saa ya kukemea, kuna saa ya shukrani. Tunakwenda pamoja. Kuna saa ya kukemea, kuna saa ya shukrani. Kwa sio kila saa chakula kikija mezani unakemea mapando yaliyopandwa. Nani amepanda wakati umepika mwenyewe? Ukimuona shetani kila mahali, atakuja tu. Atakuja na usiku. Kwa sababu unamtajataja. Unamtajataja kila saa unamtajataja. Na mtu unayemtajataja unajua unampenda automatically. Hey. Maombi yetu mengi, shetani, mapepo na majini na kila ushirikina. Tulikuwa tunazungumza juzi hapa kwamba sisi, mimi naogopa sana kinyonga. Na mahali popote nikipita, kama kuna kinyonga lazima nikione. Lazima nikione. Lakini juzi wale kuna timu fulani ya Marekani ilikuja ikaenda Lamadi. Nikamuona mmoja amechukua kinyonga na amekiweka hapa mkononi alafu amepiga picha. Unaona huo mtazamo? Mimi nikiona kinyonga naona shetani. Na ilikuwa tena siku hizi tu ni kwa sababu nakuwa busy, lakini ilikuwa kila nikiona kinyonga lazima nikiue. Sasa kwa sababu tulikuwa tunaenda mashambani huko kukata nyasi na nini, kajua kakiwaka tu kidogo, naona tayari kinaanza kutoka. Siwezi kufanya chochote mpaka nihakikishe kwamba huyu jamaa nimemlaza kaburini. Sasa ni mtazamo. Kwa wenzetu kuwa na miti ni kitu cha baraka.
kuwa na mito, wanatafutaga mito na bahari na maziwa. Lakini sisi miti tunasema ni wachawi wanafanya vikao kwenye miti. Ni kitu cha ajabu. Ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo unaweza kukuta wapendwa na maombi wameuzunguka mti wanaokemea. Inawezekana kweli wanakaa hapo, lakini aliyeumba mti hakukusudia kwamba wachawi wakae pale. Amen. Amekusudia kwamba mti utoe kivuli, lakini pia nyie wana biolojia, sisi tunapata hewa kutoka kwenye mimea, kwenye miti. Sasa kwa nini tunaona wachawi wakiwa wamekaa kwenye miti? Sema, huu mti mbona umekaa kiwa wachawi wachawi? Yaani wewe umeona mti, unaona wachawi wamekaa kwenye kikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna utani mmoja unazungukaka kwenye mitandao, lakini ni kaukweli. Kanatokana na mazingira yetu, akili zetu na ufahamu zetu zimeharibika. Wewe ukiona mbwa, unasema naomba jiwe, naomba jiwe, naomba jiwe, leta jiwe, leta jiwe. Lakini wenzetu wakiona mbwa anasema, wow, mbwa mzuri. Wanaweza wakamshika, wakamkumbatia kabisa. Akapiga na picha. Hata akiona nyoka, hakimbili kumuua. Anasema, wow, wonderful. Yani anavotembea, nyoka anatembea vizuri. Lakini hapa, mwaka juzi nilivyokuja hapa, sijakaa hata vizuri, Beni akanitumia picha. Akaniambia, mchungaji tumeua nyoka, alikuwa anaelekea kanisani. Sasa singemwacha tu. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo ambayo kila ukikatiza, ukiguswa tu na jani unaona shetani, huwezi kumuona Mungu. Lakini hayo yote ni mtazamo. Unaona nini? Mungu akamuuliza Ezekieli, unaona nini? Na wengine mpaka mume wake amewahi kumuita shetani. Of course, hata Yesu aliwahi kumuita Petro shetani, lakini ni kwa sababu. Kwa hiyo sichukue ukasema na wewe umekuwa shetani. Sema hili li shetani limetokea wapi? Halikuwa hivi, nimelitoa wapi? Lakini mlianza kwa mapenzi motomoto, mahaba ni uwe, mahaba ni katekate. Sasa huyo shetani ametokea wapi? Maana kwenye kila jambo ambalo unaliona mbele yako, kama utaona ni shetani, hakuna kitu cha Mungu kitatokea hapo. Sasa hoja yangu hapa ni kwamba hii vita ya kimtazamo na vita ya kimaamuzi iliyokuwa inapigana kwenye fikra za Yesu. Yesu hakutaka kuomba na hakumuona shetani, lakini aliona neno la Mungu ndani yake. Kwa hiyo badala ya kumtukana, badala ya kumwambia aondoke, alikuwa anamjibu kwa neno. Alikuwa anamjibu kwa neno. Maana yake alikuwa amejaa neno la Mungu ndani yake. Na kuna saa shetani anakusubiri. Umetoka kwenye maombi, umechangamka kweli, umetoa na jasho, anakusubiri mjibishane kwa hoja. Atakwambia wewe ni mdhambi sana. Wewe una dhambi nyingi, ufai. Yeye anakunongoneza tu, wewe ndio ukubarikiwa na hizo dhambi. Utabarikiwa wapi? Saa ngapi? Alafu wenzako wanaobarikiwa waangalie, angalia wenzako wanaobarikiwa, wameajiriwa, wana kazi. Sasa anataka mjibishane kwa hoja. Sasa wewe unajitambua? Kama unajitambua utamjibu kwa hoja. Lakini kama hujitambui, utaanza kumtukana. Ah, yeye anataka hoja. Tena hoja za neno la Mungu. Ndio maana unatakiwa kuwa na neno la Mungu ndani yako litakalokufanya ujitambue na ujielewe kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha ajabu ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye aliyempandisha Yesu. Akampeleka ili aweze kujaribiwa. Kwa hiyo si kila mahali ambapo unapitishwa pagumu ni mapepo na majini na machawi na wachawi wamekupeleka huko. Ah, wakati mwingine ni Mungu anakusogeza mahali kwenye target ili akupate vizuri. Sasa inabidi ndani yako tayari uwe umeshajiandaa na uwe na silaha za kutosha ili utakapofika pale uwe na hoja za kusimamia. Sio bla bla. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tu kuna hoja za kawaida. Mtu anaweza akakutana na wewe akakwambia, hivi wewe umebatizwa kweli? Eh, kwa maji madogo au machache? Ah, hata sikumbuki. Ah. Inabidi ubatizwe tena. Inabidi ubatizwe tena. Kwa sababu ubatizo lazima uzamishwe
alafu uibuliwe tena pamoja na Kristo. Hasa kwa sababu hicho kitu hata kidogo tu hujawahi kuzama hata kujifunza na kujua nini maana yake hasa. Unaweza ukakubali hoja ya kawaida kabisa. Kwa sababu ndani yako hakuna maarifa. Mungu anataka tumjue, anataka tuwe na maarifa. Anataka tufikiri mambo kwa mtazamo wa kwake mwenyewe. Kama Yusuf angekuwa na akili maandazi. Unajua akili maandazi? Kuanza kuwakasirikia ndugu zake, wameniuza, kwa nini waniuze? Kwa nini wanifanyie hivi? Why me? Kwa nini wanifanyie? Ndugu zangu wamenitenga na kadhalika. Hata ukitengwa na ndugu zako, hawajakuzaa, acha wakutenge. Ilimradi Mungu aliyekuumba, kwa sababu kuumbwa na kuzaliwa ni vitu viwili tofauti. Mungu alikuumba ndani ya tumbo la mama yako. Hata mama yako hakujua kama unafananaje ulipokuwa huko ndani. Hakujua hata jinsi yako, lakini Mungu alikujua hata kabla hujatungwa mimba kwenye tumbo la mama yako. Kwa Mungu anakujua zaidi hata ya wazazi wako. So far wazazi wako wamekujua baada ya kuzaliwa. Hata jinsia wameangalia baada ya kuzaliwa wamekujua, lakini Mungu alikuwa anakujua. Achana na hizi za siku hizi kwamba unajua mtoto kwamba ni jinsia gani baada ya miezi mingapi. Na mimi nakushauri kama huna haja ya kufanya hivyo usifanye. Huna haja ya kuchungulia umbaji wa Mungu, unachungulia nini? Acha mtoto azaliwe. Kwanza mtoto sio kwa ajili yako, mtoto ni kwa ajili ya Mungu, atamtumia kwa ajili ya dunia. Mimi mamangu amenizaa yuko Kilimanjaro, anajua anafanya nini, wapi nakula nini, nani ananilisha, nani ananipa hela. Anajua. Nyie mnanifaidi hata kuliko yeye. Hata kuhubiri ananiona mara moja moja sana. Sio kama ameyao kuniona nikihubiri hata mara mbili au mara tatu. Kwa sijafanya, oh mtoto wangu, mwanangu, ah sio kwako, mtoto ni wa dunia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu atamtumia yeye. Kwa hiyo Mungu anakujua. Kama Mungu anakujua, maana yake ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kusimama mbele yako na kukomenti kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho Mungu amekusudia. Hata wakisema kwamba wewe ni mweusi kama mkaa, mwambie ndivyo Mungu alivyokusudia ili niwe taa kwa wengine. Si unajua mkaa unapika wali vizuri kuliko gesi. Sasa wanakuambia wewe ni mweusi, unataka kujichubua uende wapi?